Mimi ni mzaliwa wa eneo hili la Nakuklas. Sisi ni watu ya kufuata mbuzi na ng'ombe. Wewe si mwanaume kama una mifugo. Na hapa hii land ni ya community. 2012 mwezi wa 4 mali tunaita ngamiaone hapa. The first well kudrilliwa hapo. Tangu maneno ya drilling ianze hiyo wakati, watu hapa waliajiriwa kazi wote Turkana hii. Saizi tuko na secondary hapa, tulijengea primary hapa safi. Walituletea hospitali. Saizi tuko na maji hapa na unatupampia maji na kufuata wanyama wetu mpaka kwa milima. Business tunafanya na hawa. Talo wakihitaji kama sahi kujenga shule, si yeye mwenyewe ndio anajenga. Patia sisi wale host community locals around utupatie tenda. Also tunafanya na hawa mazuri. Kuna yale wao wanafanya. Ile hata mimi na feel si mzuri. Kiwanja hapa ile yetu hii talo imechukua yote mpaka hata sahi sisi hakuna mahali ya kuishi. Kwa sababu mali mafuta imetokezea mali ya mifugo. Iko dawa hapa imetuumiza. Sumu. Ile sumu hii mtu anatumia kumwaga huko chini. Hao wanaita silicate water. Hii iko na harufu kaki ya Mungu. Ikiwa imewekwa mali kama hapa inaenda kilomita 70 na sisi tunaishi around hiyo place. Sasa hiyo sumu tumekamata hiyo sumu. Hatujui sasa vile tuko. Mimi nimesikia maneno ya lapse juju. Sijasikia kwa mtu yote ya serikali kwa sababu na government officer mwenye anahusika na maneno alafu sasa amehai kuja hapa. Sana sana wale watu wafugaji tangu hii maneno ya whale ianze. Hawajai kuwa na amani sana. Hawajai kuwa na amani na hii maneno ya hii biashara ya mafuta. Mimi nikiwa mturukana siwezi nikaamini kama tunaweza achana na hiyo culture. Hatuwezi achana na mifugo hata hii mafuta kama itakuja. Tutafanya biashara ya mafuta na mifugo pamoja. Ni boye boye ngoro ko do ne rengi ngako bana. Ara ko do ne beyi ki yebang bare nda khade ako bana. Pe ko loji ko do ne bagata ngang ma kangan ka pe. Roje ye ki ngatu. Aber ngo manda ngatu dalete. Mane dalete. Amung kala atu mage. E ngo de yini ako ngakili aite. E yini ngakili ngati ngang bare ngike. E de ngine ta gwara bare bunya talo. Aye bunya da ona talo talo kwa jiga ko bunga bayne kwa ko ke murbe ya to ta fe ya lo ko gine zaite kange ni tor nga bay barade ne ha nga ko nga je ba jiga woni ya dar nga mo nya yi ba mu fe ya pa wa to ba je mu fe da dal do yo ni ba ki yi da wa ba je ki yo gen ba lu ne ke ne ke ne ke abu bi aden ni ya bala nga bunya ba bay roto gine da nga tuangi ya ka da ko pan da ng dol ta nga ko ba kana tolo tonga ko fanga halu ago bunde aje ga mama ija ga iri ari bunha kra ko fanga mama ko fana nya aje ko ne ro ko yi ko nga ko longo ago bundu ra bui e wali anga ta faraja dar da ga wala gati ato nati yeri ati ko dere ke rar da mai ja ko fanga nya jo ko arna apa ndio nyumbani kwangu. Ni sehemu ya wafugaji. Niko karibu na barabara ya Lokichar Lokori Highway ambaye pia ni njia ya kwenda kisima ya mafuta ambaye ilitangulia kuchimbwa ambaye ni Ngamia 1. Sheria ya talo walikuwa anasema kazi ile iko huko ni ya wanaume. Hakuna kazi ya wanawake. Chifu ya hapa ni mama. Tukamwendea chifu. Tukamuuliza sasa sisi kama wamama wa Lokichar tutafanyaje? Tukaongea. Tukaita mtu anaitwa Martin Mbogo. Yeye ni country manager wa Talo. Tukaongea, akasema nitawapatia kazi ya mboga. Lakini lazima mregister kama group ya wamama. Sisi wote tukawasanyika wamama 127. Tukajiandikisha na tukaform group yetu. Sasa akasema sawa. Tukapatiwa kazi. Sasa hizi kulingana na maisha ya hapa ninaona imebadilika kidogo, sio sana vile, kwa sababu stima naye imekuja tu, pia barabara sio mbaya sana. Zamani tulikuwa napeleka watoto wetu, nasema aende akue daktari, aende akue mwalimu ama aende askari, lakini sasa hivi tunapeleka course tofauti tofauti ya engineering, tunapeleka maneno ya oil and gases, yani tunapeleka watoto wetu sasa hivi courses ya juju. Wakisema maneno ya pipeline. Hadi barabara inaunganisha sijui Kenya, Sudan na Ethiopia sijui ni. Hata atuelewe kwanza hiyo maneno. Kwa miaka mingine kama hatutasikizana,
mimi naona Waturkana watakuja kuumia. Kwa sababu sasa Waturkana walikuwa na wanyama. Mahali penye walikuwa wakipeleka wanyama wao malishoni hakuna. Saizi hata ukiona percentage ya wanyama wetu imerudi chini sana. Pili, hii madawa hii makemiko hii itakuja tu kuumiza sisi Waturkana wenye tuko karibu na mafuta. Unaona hivyo mwangu hivi? Napitia sama ya hapa hivi. Sioni kama kutakuwa na compensation. Kwa sababu, walikuwa naandika watu, wakisema, msaini. Ati barabara inapita hapa. Andika jina, anaandika jina, onasaini. Sasa, wakisaini. Sioni kama tuwa umekubali, bomoa hapa. Maneno ambaye nitaka serikali isingatie, kwanza kabisa maneno ya 30%. 20% county. 10% locals, ambaye ni host community, ambaye ni sisi. Alafu nikiongezea kidogo, wakati unafanya hiyo kazi, waangalie vijana yetu kwa kazi. Wasiseme tena hiyo kazi, wanataka expert, watupatie hiyo kazi.